Mzee Mapito, muda sio mrefu tutaanza kula matunda. Vijana wetu wamekushamaliza chuo sasa. Hata mimi naamini hivyo mzee Kivuli. Vuno mwanangu, sasa ni wakati wa kulala. Kuna shindano lilifuatilia kuhusiana na kilimo na mshindi wa kwanza atafunguliwa kampuni na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Umemueleza mwenzio Kijeda? Ndio baba, ila naona yeye ana mawazo kuajiriwa. Basi sawa, siku mwema. Sawa baba, siku mwema. Kijeda mwanangu, chakula tayari. Sawa baba, namalizia barua hapa ya kuomba kazi. Vijana watatu wanaosadikika ni wahitimu wa chuo kikuu wameuawa katika jaribio la uvamizi wa benki, kiwemo Kijeda Mapito, Kibao Masele na Jongo Singa. Mzee Mapito, ndo mimi. Sawa, asante. Asante. Yes. Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ni sehemu ya fursa nyingi za kibiashara, na mafanikio yangu yametokana na fursa niliyoichukua kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. The EAC I deserve.